Ni aje. Ah, poa. Kofiti. Kabisa. Mazee niko na kaidia. Chapie. Naona huyu dema kuna nguo smart pale ndani. Sasa sijui itakuwa aje. Mazee nisaidia pahali. Niko na ka event saa tu. Sasa juu niko na event pesa yangu haitoshi. Mimi nataka ni react design ya. Nimempatia pesa. Huyu umeona vizuri kama witness. Alafu nikaichukua tena. Una get? So lazima act. Anipatie pesa, anipatie nguo yangu. Uko show itawak? Kuwaka. As long as umeona kama witness, lazima iwaka. Umeye jaribu ikawaka? Mimi nisha ijaribu. Umeye jaribu? Exactly. As long as uko wako, huu utaakti kama itumisi. So hini ina, hiyo ina, mzuri nimempatia pesa. Inaeza kuwa mara yako ya ngapi? Inaeza kuwa mara yako ya ngapi? Iki tunafanyanga, sijaanza leo. Oh, ah, weni ule tu wa kawaida. Ah, mimi ule msee. Uko na degree? Kena siya tunaanzia hapa. Uko na degree? Ah, kabisa. Ni sawa. Ni sawa, hey, ingia tu. Unaona ati? Haina wasi ingia? Itawaka. Wazi. Sasa mrembo, uko fiti? Mimi kuna dai nguo event. Uko na ka event saa tu, kuna dai kitu smart niweza present ni awaka. Na guest. Sasa kama hii ni gati. Ineza kuwa dress ama shirt na blouse. Ineza wasi ya. Smart bana, hii iko sawa hii. Unauza gapi? Hii. Unauza gapi? 100. Hata mara nyingi nasiania iko sawa. Hii iko sawa. Utapima? Naweza pima. Ni medium, ni large, ni salad, ina stretch. Uko fit, uko fine na mimi. Uko sawa. Lakini unakata receipt. Unapatia watu receipt. Basi nikatia receipt ndio sasa niende kama ita. Unaongelea story gani? Wewe si unaona nikimpea pesa wewe? Si ulikuwa witness? Ni mimi tena. Rudisha ile pesa nilikuwa. Si nini nilikuwa? Wewe si unaona nikimpea pesa? Ngoja. Tulia. Beba pana. Tulia. Eh, yeye nipea pesa nikaeka hapa. Kupigiwa tu simu kidogo. Seriously? Sio ni pesa. Pesa iko wapi? Seriously? Madam pesa iko wapi? Hivi ndio mnafanyanga? Eh? Hivi ndio huwa mnafanya? Eh? Si umeona nikimpea pesa wewe? Si umeona wewe na macho yako? Hata hebu fanya kichwa hivi. Unasikia kuna nini? Fanya hivi. Unasikia iko na nini? Unafanya nini? Fanya nini? Inapiga kelele ndani au imesimama? Sikiza, sikiza madam, Nyinyi ndio wezi yenye tumekuwa tukitafuta sana. Vitu zangu zimepotea kwa hii shop sana. Nyinyi ndio wezi yenye mwa kwa. Tunafuata mfungo. Enda uite nani? Mimi tena. Kwenda. Leta hiyo pesa kwanza. Kwanza leta pesa. Leta do. Do iko wapi? Iko wapi do? Leta do. Leta do. Leta do. Umeme gongo wa makofi. Umeipigwa makofi. Leta. Na kuruka dini. Leta do. Leta pesa haraka. Wewe nifungie nguo madam. Nimekupea pesa pale sio umeona vizuri. Mimi nitaleta polisi hata dawa onyonyo. Pesa. Nataka pesa. Pesa. Eh. Gani? Enye umechukua. Wewe ndio umeona vizuri nikupea ule. Nataka pesa. Wewe umeona vizuri nini? Nitakupea makofi. Oya. Do. Leta do. Leta pesa umechukua pale. Wewe nimekupea dao, umepata pesa wapi? Oya. Ni kazi ulikuwa unaangalia ama ni nini ulikuwa unapigia watu hapa ufungue saa hii. Nataka pesa. Nacheza hapa. Nataka nguo yangu mimi. Leta kamba. Kai. Hauwezi enda kumbavu.